Siku ya Jumapili asubuhi ya leo, Bwana Yesu na asifiwe. Mpenzi mtazamaji, mahali popote pale unatutazama ukiwa, Mungu ni mwema kila wakati. Ni matumaini yangu ya kwamba usiku wako ulikuwa ni wa baraka, na asubuhi ya leo ameweza na kukuamsha akiwa amekubariki. Amini kwamba umebarikiwa. Amini kwamba wewe ni mshindi. Amini kwamba hata kama unapitia lipi, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe, anatembea nawe, hawezi akakuachilia wakati wowote ule. Siku ambapo huwa tunafurahia sana, maana ni siku kwa wengi huwa tunafika pale kanisani kuabudu Mwenyezi Mungu, kumtumikia pale na kupokea baraka zake kwa wingi. Huwa ninakwambia kwamba katika hiki kipindi cha manyunyu ya baraka, hizo baraka huwa tunazipokea kwa wingi hata tufike pale kanisani. Hivyo basi karibu sana katika hiki kipindi cha manyunyu ya baraka, tukaweza na kuzipokea kutoka kwa mtumishi wa Mungu ambaye ni Pastor Mary Kamau kutoka kanisa la ABC Kiatineni Pastorate Machakos Sabwendikota. Nikitumai uko tayari kabisa kuweza na kupokea hizo baraka. Karibu. Naomba kuwasalimu wapendwa watazamaji asubuhi ya leo. Hamjambo? Nami si jambo. Karibuni katika ibada ya asubuhi ya leo, na tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ulinzi wako, kwa ajili ya baraka zako, kwa ajili ya kimbali chako, na hata Baba wa mbinguni, zaidi ya yote neema yako. Tuomba Baba wa mbinguni ukatuongoze, zidi kututia nguvu, zidi kutushikilia katika imani zetu, na zidi Baba wa mbinguni kujidhihirisha na utubariki kupitia neno lako takatifu. Kuanzia sasa hadi tumalize, tulitukuze jina lako. Kwa Yesu Kristo tumeomba. Amina. Wazo la asubuhi ya leo tutalipata katika kitabu cha Zaburi, sura ni ya 51 mstari wa 10. Zaburi 51 mstari wa 10. Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaendelea na kumaliza kipindi chetu cha wiki mzima. Kwa hivyo mada ya siku ya leo ni moyo uliotakaswa. Moyo ambao tunaomba Mungu atufanyie wakati huu ni moyo safi, moyo ambayo umetulia, hata kama tumepitia katika kipindi cha majaribu, kipindi cha mateso, kipindi pia cha kipindi ambacho kilikuwa kingumu kwetu, kipindi cha mapito. Tujue ya kwamba Mungu anaenda kutufanyia moyo safi, anaenda kutuumbia moyo safi, moyo uliotulia ndani yetu. Tuwe na utulifu wa moyo, na tuwe na utulifu ndani yetu, na tuone ya kwamba Mungu ataweza kujibu maombi yetu ambayo tulikuwa tunaomba, ambayo tulikuwa tunamtafuta. Kwa hivyo tujue ya kwamba Mungu anapenda moyo uliotakaswa, na ndio atakaotuumbia, na anapenda moyo safi. Kwa maana anasema tuitakase mioyo yetu, tuirarue mioyo yetu, kama vile tulivyoanza kipindi hiki cha wiki. Tulisoma na tukasema ya kwamba Mungu anatuambia turarue mioyo yetu, bali sio mavazi yetu. Kwa hivyo Mungu anapenda tunyenyekee. Mungu anapenda tuwe watiifu. Mungu anapenda tusiwe watu ambao ni watu ambao ni wakujishughulikia, bali tujue ya kwamba kuna Mungu ambaye anashughulika kwa ajili yetu. Baada ya wiki ya toba, tumuombe Mungu atuumbe upya, na tumuombe Mungu atufanyie mioyo safi. Tuombe Mungu atuondolee dhambi. Tuombe Mungu atuondolee kazi ambayo shetani alikuwa anafanya kwetu kupitia matendo maovu, kupitia matendo ya dhambi, ili tukaweze kuwa na mioyo safi, ili tukaweze kuwa watu ambao ni kumpendeza Mungu, na watu ambao wako na mioyo safi ya kumwabudu Mungu. Kwa hivyo tujue ya kwamba hapa Mungu ametuambia, Mungu
uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Kwa hivyo hiyo ni kazi ya Mungu, kuumba moyo safi. Tumuombe Mungu atuumbie mioyo safi, tumuombe Mungu ili aipe mioyo yetu kutulia ndani yetu, ili tukaweze kujua hata katika kipindi kingumu, hata katika kipindi cha majaribu, Mungu yupo pamoja nasi kutupa utulivu wa mioyo yetu. Tutafakari tu pindi tu mmoja anapoachwa na labda ampendaye, anakuwa na roho ngumu, yaani anakuwa na roho ambayo iko na shida ndani yake, roho ambayo ina wasiwasi, roho ambayo hata anjitambui anaisije. Lakini wakati anamkaribisha Mungu, wakati ambao anamuomba Mungu na kumwambia, Mungu nipe moyo wa kutulia, Mungu nipe moyo wa kujua ya kwamba sisi zote tupo safarini, Mungu nipe moyo wa kujua ya kwamba upo pamoja nasi kwa ajili ya kunifariji, Mungu nipe moyo uliotulia ndani yangu na moyo wa utulivu. Mungu anakupa huo moyo, Mungu anakuumbia huo moyo na anakutia nguvu za kuendelea na mbele. Kwa hivyo tujue wapendwa, Mungu anatupenda. Hata wakati ambapo tunamuacha tunaenda tunatenda dhambi, anatupenda tukiwa jinsi tulivyo, na ndio maana anasema alimtuma mwanawe ili akawa dhabihu ya kutekelezwa kwa ajili yetu, dhabihu ambayo alinjitoa nafsi yake kwa ajili yetu. Kwa hivyo tujue ya kwamba Mungu anatupenda, na tukinjikaribisha karibu na Mungu na kunjitakasa, Mungu ataweza kuturejea na Mungu ataweza kuendelea nasi, na zaidi ya yote Mungu atazidi kuwa Mungu kwetu. Hata wakati upi, hata wakati gani, hata siku ipi, Mungu atazidi kuwa pamoja nasi na atazidi kutushindia. Roho thabiti pia hutoka kwa Mungu. Kwa hivyo tumuombe Mungu atupe moyo wa kutulia, roho thabiti, roho ambayo ni ya kumpendeza Mungu, roho ambayo haiyumbayumbi, bali roho ambayo iko na msimamo. Ndio roho thabiti, roho ambayo hautoki hapa leo unaenda kwingine, unazurura na mwishowe unarudi tu kanisani mahali ulikuwa unatoka. Ulikuwa unaenda kutafuta labda usaidizi kwa waganga, lakini umeona ya kwamba hakuna usaidizi wowote, unamrudia tu Mungu. Ukimrudia Mungu, Mungu ataweza kukupokea na Mungu ataweza kuendelea nawe na atazidi kukunjenga kiimani. Kwa hivyo tujue ya kwamba roho thabiti ni roho ambayo Mungu atatufanya ndani yetu siwe watu wa kuyumbayumba, tuwe watu ambao wako na msimamo, watu ambao wanajua leo tumwabudu Mungu kwa hiki na kile, leo tumuombe Mungu kwa hiki, na tuna imani ya kwamba ataweza kutupa. Pia moyo safi huleta furaha ya wokovu. Tujue ya kwamba Mungu yupo pamoja nasi, na tukiwa na moyo ambao ni safi na moyo uliotulia na roho iliyotulia ndani yetu, Mungu anatuambia tutakuwa na furaha. Kwa maana mtu ambaye anajihisi ako sawa, mtu ambaye haumwi, mtu ambaye hana ugonjwa fulani ama haungui, hakuna mahali ambapo kuna shida ndani yake, huwa anahisi furaha. Kwa hivyo tujue ya kwamba Mungu ni wokovu wetu, kwa maana alimtuma mwana wake na akatuokoa. Bila Yesu hakuna kuishi, bila Yesu hakuna kushindaniwa, bila Yesu. Kwa hivyo tumkumbali Yesu ili awe mwokozi wa maisha yetu, na tukimkumbali Yesu akiendelea kuwa mwokozi wa maisha yetu, tutazidi kuona akijidhihirisha na tutazidi kuwa na furaha, kwa maana yeye ni mwokozi wetu na yeye ni kila kitu kwetu. Kwa hivyo tumkabidhi Yesu mahitaji yetu, tumkabidhi Mungu chochote ambacho tunataka, na ataweza kutupa na ataweza kuturekebisha, na tutaweza
kukaa maisha ya kutakaswa na maisha ya kumpendeza Mungu. Mungu atubariki na Mungu azidi kuenenda nasi na neno lake lizidi kukaa ndani ya mioyo yetu. Na tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wema na fadhili zako ambazo umetenda nasi. Pokea sifa na utukufu ukiwa mahali pako patakatifu. Umetuongoza wiki mzima. Hakika Baba, tunasema wewe ni Ebeneza. Tuomba Baba wa mbinguni ukawabariki watazamaji, kazidi kuwainua kiwango ambacho ibilisi hawezi kuwafikia, zaidi ya yote kuwatimizia mahitaji ya mioyo yao. Na kipindi hiki Baba wa mbinguni ukazidi kuwasongeza karibu nawe na wakazidi kuhisi uwepo wako, ili Baba wa mbinguni sifa na utukufu zidi kukurejea. Kwa nasi Baba wa mbinguni, neema yako izidi kututosha. Kwa Yesu Kristo tumeomba. Maombi ya toba ya kweli. Hapa mtumishi wa Mwenyezi Mungu Daudi, wakati ambapo alikuwa anaomba mbele za Mwenyezi Mungu, yaani aliweza na kutubu dhambi zake kiukweli kutoka ndani. Alikuwa anaomba moyo safi ndani yake, si tu kuondoa dhambi za nje, lakini hata za ndani awe na moyo safi. Je, wakati ambapo hata wewe unatubu, wewe unaomba Mwenyezi Mungu ukawe na moyo safi, ama maombi yako huwa namna gani? Wakati mwingine watu nasahau kwamba hata Mwenyezi Mungu huangalia attitude. Ni kweli Daudi aliweza na kutenda mengi, lakini Mwenyezi Mungu anaangalia attitude. Huyu ameweza na kukuja mbele zangu akiwa namna gani? Moyo wake uko namna gani? Sio tu kujionyesha, lakini anatubu kutoka ndani kabisa, ndani ya moyo wake. Mpaka hata Mwenyezi Mungu anakubali kumuombea moyo safi. Je, sisi huenda mbele za Mwenyezi Mungu namna gani? Tuwe pia na roho thabiti, ili tukaweza na kuimarishwa kiroho. Msingi wa upya wa kiroho, yaani ule moyo safi. Sasa Mungu ndiye anayeweza kuunda upya ndani ya moyo wa binadamu. Ni Mungu tu, sio sisi, sio matendo, lakini ni Mungu. Hatuwezi kujisafisha wenyewe bila neema yake. Neema ya Mwenyezi Mungu, hiyo grace ndio huwa inatusafisha kutoka huko ndani. Mungu ndiye anayeweza kuunda huo upya, sio sisi, sio kwa nguvu zetu. Tuombe toba ya kweli kutoka na ndani, na Mwenyezi Mungu atatusafi, atatusamehe dhambi zetu na atatukubali tena kama watoto wake. Je, unangoja nini? Mkimbilie, piga magoti, omba msamaha, omba maombi ya toba. Mwenyezi Mungu atakukubali, atakukumbatia tena kama mtoto wake, maana upendo wake ni wa kila wakati. Ninakutakia siku njema, ibada ya baraka. Watumishi wote wa Mwenyezi Mungu ambao mtaweza na kuhudumia kanisa lake, Mungu akawakumbuke, Mungu akawatumie vile ambavyo yeye mwenyewe anapenda, na Roho wake Mtakatifu akafanye kazi ndani yetu. Bye bye.